Hata kama Mungu anakuahidi kitu, if you do not push it in prayer, it can be yours kabisa legally from God, but because there was no prayer involved, then there can be delay. Vitu ulivyoviona kwenye dream ni Mungu anakusemesha kwamba anakupa, but there can be delay, not because haujafanya yakupasayo, but because always there is a one on earth who doesn't want to see you possessing anything. What devil is after you doubting God. Ukifanikiwa wewe kumdoubt Mungu, shetani ameridhika. Shetani hana confession. Devil can never confess something against you kikatimia. He can't because he doesn't have power. Biblia inasema mamlaka yote na nguvu anazo Yesu Kristo. Neno linatimia palipo na nguvu. Neno la Mungu li hai. Tena lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Jamani, neno ambalo li hai pekee ni la Mungu. Kwa mengine yote yanakufa. Haijalishi nani amekutamkia, iwe ni baba, mama, shangazi, mjomba, as long as sio la Mungu, lina uwezo wa kufa. Who are you listening to? Now imagine how many things Mungu amekwambia. Alafu anayeyafanya yanatanguka. Unajua sio Mungu, unajua sio jirani, unajua sio shetani, unajua ni wewe ndo unalifuta. Unajua wewe ndo unafanya unarudi nyuma. Unajua wewe ndo unarudi kwenye mikwamo. So God is pushing you to this far and you are the one pushing yourself back. Anytime you blame someone, you shift your authority, you shift your power. From Genesis, Adam alipomlaumu mkewe, Mungu akaacha kuongea naye, akahama rank, akashift mamlaka kwa mkewe. Mungu akaenda kuongea na Eva. Eva akamlaumu nyoka, Mungu akaacha kuongea na Eva, akaenda kuongea na nyoka. Nyoka akumlaumu mtu yote, he bear the price. That's why devil has a certain authority. Every time you blame someone for your failure, for where you are, unaitoa nguvu kwako, you give it to that person. Kwa hiyo yeye sasa ndo anageuka block yako. Unasema mimi ningekuwa mbali, isingekuwa fulani, ningekuwa mbali. Kwa hiyo in the spirit fulani anabaki kama kikwazo, anabaki kama kigezo cha wewe kutokufanikiwa. Wawaze watu wote ambao una list kwamba wao ni sababu ya wewe kukaa hapo. Umetoa legitimacy, umevipa hivyo vitu nguvu. Ukitaka kusaidika kutoka kwenye mikwamo, take it away from people. Acha kulaumu watu. Yani mimi, Baba D asinge ni nyanyasa, ningekuwa mbali sana. Amenitumia sana yule mwanaume. Wanaume mbwa. Now, unatoa uhalali wa kwamba, okay, kumbe unastahili kukaa hapo. Okay, tukae hapo hapo. Baba yangu angekuwepo duniani, mimi singekuwa hapo. Because baba yako hayupo, unatuambia hivi, unastahili wewe kukaa hapo. Kwa hiyo utakaa hapo milele. Kwa hiyo ile kitu ina ring kwenye moyo, ina ring kwenye akili, inakaa kwenye akili, inakaa kwenye moyo. Unabaki kusema hivi, ningekuwa mbali. Kwa hiyo wewe unaishi kwenye past ya ninge. You never say I am. Utabaki na kauli moja tu, ningekuwa mbali. Kwa maana yake nini? Huwezi kuwa. You are crying over a girlfriend, over a boyfriend that left you somewhere. Niliinvest sana maisha yangu kwa yule mtu. Amenipotezea muda. No. The time is not lost. It's the person that lost. So you're telling God he cannot supply. You're telling God he cannot open doors for you. You're telling God he cannot raise you up. God can take